GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Karibu kwenye recap ya leo ambapo timu ya Simba Sports Club walikuwa wakicheza na timu ya kutoka kule katika nchi ya Zambia, timu ya Red Arrows, moja kati ya mchezo mzuri zaidi ambao umemalizika kwa Simba kupoteza kwa kufungwa goli 2-1, lakini kwenye aggregate ikionyesha kwamba Simba ana goli 4, lakini huku timu ya Red Arrows ikiwa na point ina goli 2 na kufanya timu ya Simba kusonga mbele. Sasa hapa tunakuonyesha au tunakudondoshea vile ambao vilijitokeza katika mchezo huo. Dakika ya 45 timu ya Red Arrows ilipata goli la kwanza, lakini pia vile vile kwa dakika ya 47 timu ya Arrows pia ilipata goli lao la pili. Lakini kuelekea mpaka dakika ya 67 timu ya Simba ilipata goli lao special zaidi kutokea kwa Ilunga. Ilikuwa ni moja ya counter nzuri zaidi ambayo imepelekea Simba kuwa kupata goli zuri zaidi na kupelekea kupata pointi ambayo ikawafanya kuweza kufuzu kwenda katika hatua ya